uchumi? Mnataka kubadilisha katiba ama uchumi? Mnataka kubadilisha uchumi kwanza? Ndio tupange ajira ya hawa vijana. Ndio tupange biashara yenu kwanza. Ndio tupange kilimo kwanza. So mnasema tubadilishe uchumi ama katiba? Wala nakubali tubadilishe uchumi. Tumekuwa vijana, ngojea wewe boss, ngojea ngojea. Mimi nataka niwaulize wale wasomi wako hapa, tumekuwa tukiendesha uchumi model inaitwa trickle down, ambayo inafaidi watu wachache, ati hao watu wachache wakifaidika waone huruma wa kuja wasaidie wale wengine kule chini. Hiyo model hata rais wa Marekani amesema hiyo model imefail. Na ndio tunasema mnataka tuendelee na model ya uchumi ambayo inafaidi watu wachache na kuangaisha watu wengi? Tuendelee na hiyo ambayo inafaidi watu wachache? Ati huko juu alafu mngojee hapa chini pengine itafika. Tumengojea miaka 50. The trickle down model has failed. Imetajirisha watu wachache, imefaidisha watu wachache, watu wa milioni wanahangaika huku chini. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nairobi na Kamkunji, mnataka tuendelee na model ya trickle down ama tupindue tuanze kutoka chini? Tuendelee kungojea ile ya juu? Tubadilishe tuanze na huku chini? Mnasema tubadilishe? Mnasema tupindue? Tuanze na hapa chini? Ndio tupange ajira ya hao mtaa kwanza? Hapa chini? Ndio tupange biashara yenu kwanza? Hapa chini? Ndio tupange kilimo kwanza? Tuondoe njaa hapa chini? Mnasema tungojee ya juu ama tuanze chini? Tuanze chini, sio? Hapa bottom. Ni bottom. Watu wa bottom hapo ndio wa bottom. Sawa. Haya. Mimi ni mwanafunzi wa mwisho. Mheshimiwa pia mwisho. Utanikubalia niulize swali ya mwisho? Mimi niko swali ya mwisho. Sema juu ya nani ya majini ya wengine hapo? Waenda huko. Sema na ndio prime minister. Sema kwa chini hapa. Si mimi ni deputy president. Si kila mtu amepata nafasi ya uongozi. Ninauliza nyinyi watu wa Nairobi, hii mashindano tuko naye ni ya uongozi ama ni ya kazi? Shida hapa ni kulipa. Ni ya uongozi ama ya kazi? Tumejenga barabara kilomita 10,000 mpya ya lami. Nikiwa deputy president, tumeunganisha watu stima.